na ule mtu ya kitendawili. Ba. Ati aongeze vyeo ya viongozi. Sijui aongeze mamlaka ya rais. Ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niulize nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama tungebadilisha uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi kwanza nione wale wanasema uchumi. Hey! Na ndio mulisikia. Mulisikia jana tukisema katika manifesto yetu, agenda yetu ya kwanza ni kubadilisha kilimo. Tunataka kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi. Tunataka kilimo iweke kazi kwa hawa vijana. Na ndio tumesema mambo ya textile, mambo ya leather industry, mambo ya agro processing, maneno ya value addition, maneno ya manufacturing, maneno ya housing, ndio tutatumia kupanga ajira ya hawa vijana wetu, ndio watusaidie kubadilisha uchumi wa Kenya. Vijana wa hapa Kinoru mnanisikia? Mimi nimesema hivi kabla hatujafanya kazi ingine, kwa sababu hii Kenya tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Leo tuko na crisis ya unemployment. Vijana milioni tano hawana ajira Kenya, na wako na umesoma, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree. Hawa vijana si ni watoto wetu jameni? Tusipopanga ajira hawa vijana tutawapoteza. Ndio mimi ninasema, tumesema mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana. Wacha nirudie ndio msikie vizuri. Nimesema kabla hatujapanga mambo mengine yote, mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, mambo ya leather industry, mambo ya textile industry, mambo ya housing, ndio tutatumia kupanga ajira yenu. Na tumepanga kuweka bilioni 100 ndio vijana wote wapate ajira, waweke pesa mfukoni, wapange familia zao na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Jameni, mmekubali tuende hiyo barabara? Jambo la pili, tumesema wera ni wera. Tumesema kazi ni kazi. Mnanisikia? Na tumesema kazi, hata kama kazi yako ni kidogo, wewe mtu ya Kinoru, sisi tumesema hiyo kazi lazima iweke pesa kwa mfuko yako. Na tumesema tutasaidia wananchi wote, na tutaweka pesa ya serikali kwa biashara ya mtu wa chini. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na tumesema ili kuwe na hiyo mambo, lazima tuweke ile inaitwa guaranteed minimum return. Wewe mwananchi wa kahawa, wewe mwanaindi wa chai, lazima upewe bei ambayo inatosha. Tuondoe cartel, tuondoe mabroka, ndio tuhakikisha kwamba mkulima amepata bei ya sawasawa kwa mazao yake, na tuweze kutumia kilimo kuweka pesa kwa mfuko ya nyinyi kama wananchi wa Kenya. Tumekubaliana? Na hiyo tumesema wera ni wera. Mlisikia mtu ya kitendawili ati anasema boda boda ni takataka. Ati anasema ati watu ya mitumba wanauza nguo ya maiti. Sisi tunamwaga kumwambia bwana kitendawili, madharau na kiburi utawacha mwaka huu. Hata kama wewe ulizaliwa ukibalishwa suit kwenu, hawa watu wamevaa mitumba, hata mimi nimevaa mitumba. Lakini leo si mimi ni deputy president wa Kenya? Kwani iko makosa kuvaa mitumba? Hawa watu waache kiburi na madharau nani? Kenya si yenu. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama namna gani ndugu zangu? Tumekubaliana? Watu wa Kinoru tumekubaliana? Jambo la tatu, la nne, tumesema kabla ya mwisho wa mwaka huu kila Mkenya atakuwa na bima ya afya. Wewe uende hospitali utibiwe, na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu tumeweka bima ya afya ambaye kila mtu atajumuishwa. Wale wanalipa shilingi 500 kwa mwezi wakati huu, tumesema tutapunguza kutoka 500 mpaka shilingi 300. Na wale ambao hawana uwezo, wa kulipa, tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mwananchi aende hospitalini atibiwe na apatiwe dawa na aonekane na daktari, na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunataka Kenya ya usawa.
Kinoro tumekubaliana? Yes. Kinoro tumekubaliana? Yes. Na ndio mimi nawaulizeni kwa unyenyekevu jameni. Mukubali tuunde hii serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Mutakubali? Yes. Mutakubali? Yes. Nimesikia watu wengine wanaongea mambo mengi. Mimi nataka niwaambie, haya mambo yote mimi nawaambia. Kuna watu wengine wanapiga makelele. Hata ndugu yangu rais leo anasema ati amekathirishwa sana na ile manifesto sisi tumetoa. Lakini sasa si mimi ndio nilipigia debe Uhuru Kenyatta? Si mimi nimemuunga mkono? Si mimi nimemfanyia campaign? Si mimi nimempigia kura? Kitendawili amewahi kupigia kura rais Uhuru Kenyatta? Martha Karua amewahi kumpigia kura Uhuru Kenyatta? Sasa namwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend, wewe waachana na mimi. Wacha nipambane na kitendawili. Ama ni aje? Ama namna gani jameni? Si namna hiyo? Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si tumemmalizia? Si yeye kazi yake ni kwenda nyumbani? Na hata mimi siulizi kura yake. Sasa ananikathirikia ya nini? Kura yake wacha apatie kitendawili. Lakini awachane na mimi, nipambane na kitendawili. Ama namna gani jameni? Si nyinyi mtanisaidia? Tufukuze kitendawili. Akwende nyumbani. Hebu nione wala anasema tafukuza kitendawili. Ndio. Ama namna gani? Sijui kama naelewana. Na mimi nataka niwaulize. Asanteni sana. Sasa mimi nataka niwaulize. Nataka niwaulize. Wale ambao wananikashifu, wale ambao wanaongea juu ya manifesto yetu, mimi nataka niwaulize, si mimi ndio nimesaidia Uhuru Kenyatta tukajenga reli kilomita 700? Si nimesaidia yeye tumejenga barabara kilomita 10,000? Si nimesaidia yeye tumeweka stima watu milioni 8.5? Si nimesaidia yeye tumeweka mambo ya TTI? Niwaulize, siku ile niliwaachia Uhuru Kenyatta aendeshe mambo ya Big Four, si ilikwama? Ilikwama, haikukwama? Mambo ya universal health coverage ilipatikana? Mambo ya manufacturing ilipatikana? Mambo ya kilimo na subsidy ya fertilizer ilipatikana? Si unga saa hii nilimwacha iunga ikiwa shilingi 90. Saa hii unga ni shilingi 230. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na alituambia ati advisor yake mkubwa ni mtu ya kitendawili. Sasa niulize nyinyi watu wa Kinoro, kama kitendawili ameadvise Uhuru Kenyatta mpaka unga imefika shilingi 230, tukimwachia kitendawili si unga itakuwa 500? Si itakuwa 500? Huyu mtu tumfukuze, tusimfukuze? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Atembee asitembee? Lakini mimi naona akitembea atachelewa. Mimi naomba tumsaidie, tumuweke kwa wilbaro ile iko na mguu kubwa. Ama mnasemaje? Ndio tumusukume afike nyumbani haraka. Mnakubali tumweke kwa wheelbarrow? Ile ya mguu kubwa. Express. Mpaka Bondo. Hebu nione wala anasema tumsaidie hivyo. Mmekubali jameni? Tutatembea pamoja. Sasa mimi nataka niwaulize. Kwa sababu unajua lazima tuambiane ukweli. Si mnajua mimi nashindana na huyo mtu ya risasi moja? Huyo bwana kitendawili. Na mnajua hiyo mashindano sio mashindano ya urembo, ni mashindano ya kazi. Si namna hiyo? Wacha tuwache ya Kenya hapa Meru. Mimi nikiwa naibu ya rais tumeanzisha barabara hapa kilomita 400. Ni kweli ama si kweli? Tumeweka pesa kwa hospitali yenu hapa. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga TTI 5 hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Tumeongeza watu wa stima from 40,000 mpaka saa hii imefika 160,000. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, si kitendawili alikuwa prime minister? Kazi yake hapa Meru iko wapi? Kazi gani bwana kitendawili amefanya hapa? Kuna barabara yote amejenga? Stima ameunganisha? Hospitali ameshughulika? Hata kanisa peke yake amelete sadaka? Mumesikia alienda kanisa mahali popote? Sasa kwa sababu nyinyi ndio kuamua, kura yenu ni ya kitendawili ama ya hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mimi nauliza nyinyi kwa unyenyekevu,
Mimi naomba kura ya huyu mungwana anaitwa Medheka Linturi. Naomba kura ya Linturi jameni. Mnakubali tuungane kwa UDA? Ama mnataka mtu atapeleka nyinyi kwa kitendawili? Mnataka mtu akupeleka nyinyi kwa uganga? Nyinyi ni wa Kristo? Mnaamini Mungu? Si mnasikia kitendawili anasema ati atafunga kanisa? Nyinyi mnataka mtu akufunga kanisa? Mnataka mtu akufunga mtumba? Mnataka tumzabirishe huyo jamaa aende nyumbani? Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.